Welcome to my YouTube channel. Press like, share, and tell anyone. Personally, we're going to enjoy you as a joy. Welcome to my YouTube channel. RSC, welcome. It's your boy. Whose boy? Whose boy? What? My name is Dorisha Hansata. Do you want it? Wagwan, inakuwaje machizen? Karibuni kwa another episode of the Syntaxera podcast. Leo niko na special guest, comedian, Wakimani. Yes. Karibu manze. Asante manze, welcome to my YouTube channel. It's your boy. It's your boy, you can like, share. Umani mama sana, tukuna sana sabaka, yo. Check it out, boy. Man. Ama, mse anakutumia link, anakuambia. The song you've been waiting for. Okay, it's finally out. Check it. Tukona mashukuli zingine za kufanya. Unaangalia yo link uko like, nimekuwa nikiingojea tangu lini. Baada ya bonikulize. Wewe ukiangalia ngavi WhatsApp wale mtu amekutumia ati link in my bio. Yes. Kama ni mtu, do you link in their bio? I swear. Ha, baka kwa hadi kwa podcast nilisema before, Mimi as a person. Ndakuwa naambia waseni aje, subscribe kama unajisikia. Kuna iyo ni moja. Link in my bio. Link in my bio. Hai ni meki yangi sense. Nikuambia kitu ingine nye kwa iyo line ni meki sense. Nimekaa tu, nimetulia, niko IG na scroll. Naona ile posta ya so and so will be attending. So if you're attending, pia si tuwache shughuli zetu ati now. Van is attending. Now we have to stop everything. Ama, sasa mimi nilikuwa nafikiria hivi. Nika umoika place, uko unadai kuenda huko. Ukaona so and so will be attending huko, like sasa jumse anaenda. Lata mimi. Mimi pia lazima niende. Inapeleka watu wa reggae sana sana. Watu wa reggae ndio wanaanga kila watu kunja ma flani aitwa Oscar Mulanda. Yes. Najua say. Unajua? At Friday sijua kwa Afro Sayari. Now yes. We'll be attending. Ah, nanita vaya give us a break. Hata isukwaje bro? Mimi niko fresh. Yeah. Indo yard. Hapa ndo tuna record. Umesema inaitwaje podcast yako? The Syntax Era podcast. Syntax Era. Yes. Sawa manze. Thanks so much for welcoming me. It's been a long time tangu nijipate kwa microphone na nimesimama hivi naangaliana na yeah. Kushare. So leo wasewa kwa prepared wataka kusikiza ma story, kuna mahali tutacheka. Kuna mahali tutapiga stories za muhimu. Kweli. Stories za maana. Yeah, man. Stories za kujenga nchi. Ya kujenga nchi. Tuonge kama wanasiasa. So waeze kama kuna msio yote mwenye pia watafeel ni kama atitaji kufeel anything wanaeza share sasa. Yeah, for kama sure. Kama wanaeza kugain sure. Anything from history yote wenye wanatuwatch, wanaeza kuwatag na waeze kujienjoy. Ya maji kweli, bro? Kweli. Thank you. Karibu manze, ukisha fika area, najua tuko sawa. Acha tuanze tu na historia kwanza. Tuanze. Nilikuwa nakwambia, kuna humor ndani ya kila kitu. Yes. Sindio? Humor is what you make. Kuna situations zingine zenye hatuwezi ongea juu yake. Like hatuwezi ongea juu yake in terms of ati kama kuna humor ama. But generally in life, vitu kibao sana. Huwezi kosa kitu itakuchekesha hapo ndani. Sindio? Let me tell you one thing. Hapa hivi Kenya, ama nisiseme Kenya peke yake, wacha nitumie Africa at large. Yes. Africa at large, Africans kuna vitu zenye sisi wogopanga kuongelea, we shy away from them. But at the end of the day, if it is funny, it is funny. It is funny. Ikikupata, imekupata. Manze. It is not once, not twice, penye unapata. Wasi wanasema, oh, people with disability should not be talked about. Oh, nini. By the way, and wendo mekwa kiniambe about a person mwenye alikuwa. Okay, so kuna beshte yangu. Yeah. Yeah, alipata accident. Then alikuwa the only person that survived, right? Mm-hmm. So, ako bound kwa wheelchair. Mm-hmm. So, mimi nimemjua before. Na anamjua sahi. Uh-huh. Conversation ilikuwa time yenye tuko kwa gang, tuko jeshi. Na roast kila mse. Yes. Na design namjua. Yes, unamjua. Na roast kila mse. So nikifika kwako, juko na disability. Unasema huu. Naruka huu mse. Yo, wacha tunyamaze. Alikuwa anani show.
Nyeri uni roast. Ni feel like I'm part of the group. Bana, I am normal human, yes, normal human, yes, being. Yes, mimi normal human being. Mimi kaa nyinyi. Usimwache. Ukiniacha, ata feel vibaya. Hiyo ndo marginalization, brother. That is very nice. Unafaa introduce kwa watu kama hao. Yeah. Tuwase kama hao ndio open minded wenye tunatakaga kwa hii life. Mm. Kuna unajua kama mimi size naweza sema we can look at it ndio. Sasa zingine mnaweza hata unaweza kuogopa kumwingilia. Yeah. But kuna disability zingine zenye kwanza the most underrated disability yenye mjua hii Kenya. Mm. Ni disability ya wale watu wenye ustama. Aha. You understand? Yes. Kama mimi niko na best yangu alikuwa gatuko wadogo alikuwa gani stama la? Actually unajua pia mimi kuna time nilikuwa na stama nikaacha. Eh? Eh, nikaomoka. Kuna best yangu anaitwa Jude Thaddeus. Yes. Acha nikupigie story yake. Mm-hmm. Na umeniambia story moja size ya kuna the brother is living around here. Yeah, yeah, yeah. Nani Jude? Jude. Kakan. Eh, hey, Kakan. Ah, Jude ni beste yangu. Bas, there was a time, it was a stammer, tukiwa wadogo. Aya. Wacha ni kupige, sasa tulikia naga, unajua ni ule msemo wenye ukitembea na ee. Uh-huh. Unajua kuna ule jomusta mbaka wana wiso. Yeah, yeah, yeah. Hopa, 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 ulo. Unacheki, alikuwa gayo design. Mbaka tutatembea na Jude, sinye kupige ya story. Kuna siku tutatembea na Jude. Yes. Jude aka tukapitana kaniambia hopa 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 ulo heche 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 ki huyo hude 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 nikamuliza mgari kaniambia ho ame ame hupi hupita yoazi. That is the most underrated kind of disability. Hiyo ni funny sana. Siku yenye kwanza aliona sema ni funny. Siku yenye aliniudhi, siku yenye sasa aliniboa karifika mwisho. Mm. Siku yenye tunatembea naye akaniambia, "Hopa, hopa, hopa ulo. Echu, uchu, unga, usiheka. Eka nyake yo, homa, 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 ho, homa havi." Nikamuliza gani? Nikamuliza gani akaniambia home heka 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 nyaga. Nikamwambia Jude, from today ukiwaiona kitu point, kama ni kitu emergency point, una understand wewe ni unalimaliza. Mm, so life ni hivyo bro. Alafu ni funny juu. Sasa najua Jude ushanipa ndio nakwambia those guys wenye visualize wewe au na wenye ukiwapigia simu uambie saizi Paulo ako area, they'll be the first people here. Acha tumalize hii as soon as tunamaliza hii tunaenda kutafuta wasi. Mm. So by the way, disability is not an ability, and we also say, yes, that disability is being able differently. Kuna watu, yes, wenye, yes, nikiwa tumeona kuna jamaa mwenye aliona kwa nini juzi amevunjika mguu. Mm-hmm. Lakini anaendesha pikipiki. Yes, sijiko umemwona, sijacheki, but yeah, ni interesting ukiniambia kitu kama hiyo, kwa sababu mimi from place yenye niko. Mm. Ninajua wase wenye kuna vitu zenye hawaezi do. Mm. Just because of vile walizaliwa. Yeah. But anatafuta njia nyingine. Mm. Unaona hii inanikumbusha story fulani tumepiga hapa kwa podcast ya linear thinking. Linear thinking ni mbaya. Mm-hmm. Linear thinking ni ile, yani wasa wanafikiria hivi na line. Shanipad. So ati ndio uweze kudu normal human being stuff, lazima ukue whole. Yeah? Yes, yes. Kuna ujanja, kuna design unaweza hii. Unaipatia huku kando. Yes. Yaani hatuwezi kosa ujanja ya kufanya kitu regardless of vile tuko. Bana jo, mimi kubali sana. Mimi yani kama kuna kitu yenye muamini. Na hiyo ni kitu yenye natulidata kwa vitu mob. Unajua kuna matime zingine zenye unaweza kumezaliwa na so long as uko na hiyo mentorship na unajua vizuri that you are not disabled. Ndio maana juzi tume the first blind judge. Yeah, yeah. I don't know if you have seen, we have the first blind judge in the Republic of Kenya. Ah, yeah. Unataka kuniambia tu hezi fanya kazi? Azi, atafanya kazi. Buda, sisi tuko na macho, tuko na miguu na tuko na mikono, lakini hesabu zero. Hesabu zero. History zero, tulianguka. Eh? Mtu usomea gani nini ndio kuwe judge? Judge, I think... Law. Law. Tukafanya, tukafika kwa law, tukapiga zero. Yeah. Alafu mtu wakakuja aoni yeni judge, justice. Mm. So we want to encourage watu wote wenye wako disable, wakai wakijua that. CRT. Pia sasa zingine tukiwa enjoy tuna sasa tunaona ni kama tuko anyway better than you na, yeah, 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 sure. Mhm. Udao judge mwenye ako blind. Mhm. Kesi zake zitakuwa fair sana. Jua kujui mtu wangu. Alafu hawezi kuonea.
hiyo sio vile nimesema. Baada ya hizo kuona hiyo ni just impartiality. Ah, impartiality iko juu. Sawa sawa, congrats man. Nimebaya tumesahau jina yake lakini huwa judge Roju man. Yeah, big up. Ndio bro. Yes. Yeah. Haya, tukitoka hapo. Ah, bado kwa story ya linear thinking. Linear thinking haiwezi. Like tafuta njia nyingine ya kufanya whatever you are thinking. Si lazima utumie the traditional way. Unaweza imagine ni kama kwa mat, this stuff me wanna inaniua mbaya. Gani? Tuko kwa mat. Tumekaa. Kuna msee amekaa kando ya dere. Tuseme hii ni mat, wewe ndo dere, si ndio? Tumekaa nashukia hapa hivi. Wewe ndo dere lakini ndatani niambie konkodi. Shukisha. Jutisha zoea ni aje? Ikifika time ya kushuka. Hiyo ndio lazima niongeleshe. Eh? Yeah. Lazima niongeleshe konkodi. Lazima na umekaa kando ya dereva lakini kando ya dereva lakini lazima utatano utaambia ule mse, "Oi, inakwaje?" Shukisha. Sasa mjiuliza, hata kama unaweza kumekaa nyuma, umekaa nyuma lakini ume notice that konkodi tangu pande gari alikuwa akitaka kushikisha anagonga. Una understand? Yeah. So wewe kama umekaa nyuma na una ukisteji yako ndio imefika, si lazima uende bado uko mbele. Yes. Gongea hapa penye huko umekaa, sio? Eh, kuna there's ule high school girl, there are many ways to kill a rat. You can sit on it. Unaweza igonga na yani bora tu ide. Unaweza ibomb. So mimi hivyo ndio vijaraji ambia, by the way. Mimi gongea hapo vonyo mali, kuna conductor fulani aliniambia sasa wewe mbona unagongea huko nyumba sugu kuja uniambie ni ni sawa hili. Acha nikwambie, kuna msee mwenye hakuwa anatumia linear thinking. Acha nikwambie huyu msee. Uliolo leo msee alislap president. Hakungojea Twitter. Huyo hakungojea Twitter, mtu wangu. Hapo mimi nakwambia, kama kuna mtu saizi anafaa apewe kazi, ni mtu anaitwa Cliff Ombeta. Cliff Ombeta should understand that anahitajika France like yesterday. Unajua Cliff Ombeta? Yes. Cliff Ombeta is that lawyer mwenye anakutoa kwa kesi yote. Any murder case, mimi sijaona kesi yote yenye jamaa amefanya. Yeah. Kweli. Understand? Yes. Aende akatuo jamaa. Na unajua huko huko kuna demokrasia nyingine yenye mpaka unapata msee kama mayor slap hivyo president, anaenda anapatiwa na so why? Mbona? Why did we do that? Mimi kwanza kile linishangaza. Ama security, ama ndee mwako mrukia, si kama huku hivi uliona ule wa leo. Hebu tumia huyo na umcompare na ule wa Madaraka Day. Unaweza kumbuka kuna ule mwenye he was comfortably taken to safety, kuna ule mwenye alienda kuongelesha urezo juzi. Yes, Madaraka Day. Sijui alibebwa hivi, alibebwa hivi. Na baada amevaa mask. Akukaribia prezo yeye. Akumkaribia lakini venye alibebwa. Unajua pe Kenya kuna design fulani mimi yenyewe mushagaaga. Ndio security should be tight for the president. Sure. And the people around him. Understand? Kama kuna siku nyingine pia alionanga Kibaki. Sio Kibaki, ni Moi. Unakumbuka Moi alikuwa anakujanga alafu kama anakuja na convoy yake anafanya hivi. Yes, yes. Onesha kidole, onesha kidole. Mother fly to mzee around 50. Akaona pia anataka kuenda kuongelesha urezo kwa napita. Ile yenye anakuja na hiyo kidole ongelesha mzee nyayo, nilikuwa nataka kuambia anateseka. Yes. Walishika hiyo kidole, ule mother alitoa kisauti fulani. Aya. Alitoa sauti fulani. Oh, madam zae. Mimi nilimfeel nikiwa home. Damn. Nilimfeel nikiwa home. So ejejo na huyo jamaa kwa 30 years old again. The president is 30 years old. Huyo wa France. Okay. Sasa imagine kwa kuwa president wa France wewe. Actually, ungekuja unatoa press briefing juu ya hiyo slap ungesemaje? When 30 years old, you're a Kenyan. Oh, kama Mkenya sasa. Eh, DJ Mr. President. DJ Mr. President, you're coming to address the issue. Ungewazaje kubonga? So, earlier today. I experience. Zizi. Mimi ni president wa Kenya. Actually, si politicians wanatumia sheng kibao. Kuna mandem fulani leo asubuhi aliamua kwamba yeye ndo Mkenya ambaye anajinauo. nilipoenda kusalimia umati kugotea. Yes. kwa umati naitwa gaje, kugotea genge mbogi. Mbogi. Nilipoenda kusalimia mbogi ehe. Kofi ya kwanza ikamonchoka. Punde si punde. Wanaitwaje bodyguards?
waka contain the situation. Yeah. I swear situation. Hata size ukisema hata waka contain the situation. Hata size tuko naye hapa hivi. Ndio hii ma security tutamleta akikuja. Eh, mimi sina ubaya. Orazo ilikuwa tu unajua si uko like. Ilikuwa tu ni salamu. Lakini veje. Hata hii kitu ilikuwa ni usiku. Ilikuwa ni usiku hii baada ya kuja kwa mkono. Ikakuja kwa mashavu. Bora wasia waranga base. Eh? Bora wasia waranga base. Jeo ronse. Penye umefinywa bro, hakuna mwenye aliona. Eh, si unaweza kumbuka, wewe kumbuka na nikumbuka huyu jamaa, huyu activist aitwa ngaje. Boniface Mwangi. Mm. Boniface Mwangi alikuwa gana roroa mpaka anachukua manguruwe anaenda anarusha. Yeah, anazi, anazi, zimeandikwa MP, nini, yeah. Nini. Anataka ongea vibaya, nini. Yeah. Siku moja hiyo ujinga ikampeleka Uhuru Park kama Kibaki anaongea. Do you remember that day? Mm-hmm. Tangu hiyo siku, ushaona Boniface Mwangi akiongea, "Yo kwenda." Oh, nini? Ana maintain. Hey, president, you're just saying that he's the railway na mpaka kwa president. Sisi kile tunataka tu ni ati majamaa tubonge. Hey, yeah, ni noma. Hey, and such is life, man. Hiyo ndio tabia ya wa Kenya. Huku sio France. Huku sio France. Yeah, actually, si kuna vitu kibao zenye Kenya hatuwezi do. Mm. Na watu wengine wanaweza fanya. Na kuna zenye pia sisi tunaweza do. Eh, hey, na wase wengine hawezi do. Actually tuko na freedom kibao. Kwanza ukicompare na countries za Africa. Buda tuko na eagle bana. Hmm? Tuko na eagles bana. Una tuko na eagle yenye msia anaweza tuma na nyoka mtu wangu. Uliona hiyo mambo? Tuko na vitu zenye wazee kutoka mzee wazee hawezi do. Imagine. Hmm? Imagine sasa wewe ndio huyo man. Eh. Mwenye ametumwa, mwenye ametumiwa hiyo staff. Aha. Uh-huh. Imefanya ukachelewa wera. Mm-hmm. So umeingia job una explainia HR nini imeape. Hello. Hello. Mkubwa. Mm-hmm. Aparkani. Kuzuri. Niko hapa Kenyatta. Mm-hmm. Ngoja kitoko. Niko hapa Kenyatta. Yes. Hey, hata sijui. Shukuru tu Mungu na nisikia. I got straight to the point. I'm in a meeting. Mm-hmm. Sasa mkubwa, nilikuwa hapo Kenyatta Avenue. Mm-hmm. Niko na gari na songa tunajam. Msongamano na songa tunajam. Punde sipone nikasikia bulu juu ya gari. Mm-hmm. Like 3 minutes nikashuka. Unajua, it took him that guy. This is the story. But the people don't know the story. The actual thing. This is the actual thing that happened. Yes. The guy alikuwa kwa gari na songa. Yeah. Akasikia sauti imeanguka juu ya gari. Kikisauti kikitu kimeanguka juu ya gari. Boom. Yeah, man. This guy looks for a place to stop. How long does it take you? It takes you roughly 30 seconds yes. to 1 minute. Kusimama. Yeah. Work a handbrake. Nini, toa mikono, nini, rudisha gari free gear. Yes. Shuka. Uangalie nini? Issue ni gani? Sindio? Yeah. By the time unashuka, this is 1 minute and 30 seconds down the line. Yeah. But this guy was beaten on the left-hand side. Aje. Mimi kama yokitu igianguka hivi na imuumia hapa sawa. Yes, yes. You understand? Jumukono inakuaga hapa kando. Yeah, mkono yuko. But now, the place penye hii nyoka ilumuumu jamaa kwa left-hand side. Ndiyo penye nilijua, heshimu waka. Heshimu wakamba. Heshimu wakamba. Heshimu wa kamba. Buda mina kwambia kuna mtu alifua mpaka manguo. Kuna mkamba mwenye alifua nguo. Anafua nguo. Wacha ni kuonesha hiyo video. Kuna mkamba alifua nguo na? Eh. Alifua nguo na? Na maji. Like ni maji inatoka wapi, brother? Aki ya nani mimi huo mkamba alinishangaza. Eh. Mi ukamba ni wagani meti. Nime respect. Mi ya kama demu wa kamba. Sasa mdema kiniambia, cheza na mimi, lakini siku moja utanikumbuka. Bro, narudi na apologize. Walai. Ah, you apologize, bro. Ni kama kwa movie za Nigeria, mse ya kikuambia, wait for me here. Okay, let us talk. Is that a problem? Anabaka, doyo sasa nikawa mkamba, anakuambia, ina noma utanikumbuka. Utanikumbuka. Ngoya kwanza. Ukini, mimi nikisikia gaizo. Ah, wacha ikae, bro. Mm. Wacha ikae. Mm. Unanyenyekea? Ah, nyenyekea. Hapo hakuna vita ya ego, hakuna nothing. Life ina depending na venye unaichukua. Alafu kama unajopewa ndangi church, usikosee wasee mtu wangu. Yeah. Wao jaiona nini? Kuna mjamaa mkamba alituma pesa kwa wrong number. Mhm.
Alafu sasa unaga venye waluya wanasemanga tio hiyo pesa ilikuwa ni ya kujenga kanisa kafuta vazali itakuwa ni vipaya sana utatukosea sisi ni Mungu na kosea kwa sababu hiyo ni pesa ya simiti tunahitaji hiyo pesa venye wana pleading na wewe yeah ile diaje ah wakamba wa pleading na wewe hai hello mm ah kuna pesa tumekutumia hapo utarudisha ama utarudisha wewe atio nini mkitaka mreverse ati tumejaribu kureverse hiyo pesa nikaa umeitoa utaturudishia ama utaturudishia atio kaa hivyo haya basi hiyo simu ambayo umesikilia kama itangeuka mind choma kama itangeuka mind choma akio Mungu basi mimi sio mkamba buda kuna mtu nini ishawai kuna jamaa ashaifanya hivyo tenje yake ikakuwa mind choma ala acha na sejo acha na watu man leave them alone. Heshima kwa wakamba. Hata wakost kuzi wametupwa. Lakini wakost nao pia wagana zao. I think wagana routine. Cost mimi nikienda cost. Yeah. Ase uongea na conviction fulani inafanya nishtuke. But sijawahi ona, sijawahi experience. Yeah. Kila mse usema buda wa ii wacha usiongee juu. Umeona paka yule? Yeah. Paka yule wachana naye brother. Wachana naye mkome huyo. Mm. Hey, Buddha, mi cost nimeona vitu vingi. I have a friend of mine called Rashid Abdalla. Rashid Abdalla. Eh, huyu a citizen. Huyu ndio mwenye alinipelekaga Mombasa siku moja. Uh-huh. Alafu tukawa tumekaa naye kwa bahari. Tunapiga story nini. Yaman. Mimi kutoka nikamwambia mimi nasikia kwenda kujisaidia. Nikaenda kujisaidia. But venye nilikuwa naenda kujisaidia tukiangalia bahari kulikuwa na mtu alikuwa anaingia akivuta sigara kwa pikipiki yeye na demu yake nyuma. Wanakam kwa beach sasa. Wanakam kwa beach. So unajua ile nyoso wanatembea ni lakini saa 6 PM, 7 PM watu wago wanapungua. Yeah. So you can see people. Mm. So huyu jamaa kaanza kuja ni kama anakuja na pikipiki na udemu yake amemshikilia hivi lakini anavuta fegi. Yes. Akafika kwa bahari, akapuliza moja, akapuliza mbili, akapatia udemu yake. Udemu yake akapuliza huyu jamaa kazima yote ya pikipiki. Bana watu walienda mbaka kwa bahari. You designed to walienda, wakaenda na wakaingia. Sasa mimi nauliza Rashid. Huyo jamaa mlimuona akiingia? Mbona amka akasema wewe? Mombasa, wachana na watu pia wanarudi home. Au ni wasio wanarudi mtaani. Asubuhi and there are people we meet here. According to those guys waniambia these are people we meet in the streets. These are people we meet everywhere. Ona kama sasa ule jamaa mwenye ndio hiyo nyoka imwangukie. Mm. Anaweza kuwa alikosea tu jamaa fulani mwenye pia anaishi kwa bahari somewhere. Yeah man. Eh huyo jamaa akasema na wewe utanikumbuka. You will remember me. Come on, Michael, say I'm Kamba, I'm Mombasa. Unikumbuke. It is my turn to apologize. Bana jo. Sasa mimi, sina ubaya. Yeah. Nimekuja tu kwa upole. Na mshukuru Mungu mnanisikia. Eh, because now I think ni kama wana interchange. Mm. Eh, Wakamba na wa coast. Eh, but actually ni neighbors. Eh? Ni neighbors tu hapo wamekaribiana. Kibwezi sijui wapi. Unaziaga machako unaingia kibwezi sijui unaingia wapi wapi. Wamekaribiana hapo mimi. Naogopa mbaya sana. Ah watu waheshimu jo. Unaheshimu Wakamba. Ah mimi nimeheshimu Wakamba jo. Unacheki vile okay kuna mzee fulani sijui anaitwa nani. Ni Mkamba but videos za quality za video zake anatesa. Ana shoot ma 4K. Sijui anaitwa aje humans. Ni kijana, yeah. Ni gospel artist. Sidhani. Kuna Mkamba anaweza imba gospel. Siwa enjoy inauliza, yo ni genuine question. Ah, umesahau 2020? Oh, sasa. Umesahau. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu, Tony ya Kikamba ndio inakaa kucomplain. Eh. Haikaini kama mse anaweza imba na wako maya kushukuru jajawili. Nikiwa kwa Ngore kuna mmoja alikuwa anasikizaga unajua kwa Ngore manyumba ni za mabati. Mm. Peje mimi nilikuwa na stage ni nyumba za mabati. So kwa hizo nyumba za mabati unapata kama ni 10 hivi. Mm-hmm. Ni nyumba 10 za mabati. So ziko ni mtu tu alichukua the landlord alichukua mabati akaweka side nyingine akaziblock alafu sasa akaweka partition. So there is no privacy. Yes. Ni partition tu ndiye ameweka. So hizi kwa hizo nyumba unapata hiyo nyumba yenye tulikuwa na stage ilikuwa ni manyumba 10. Mm-hmm. So unapata kama ile door number 1 akona wife yake wanapiga story. Yes. Nyinyi mnawasikiza mpaka saa punchline mnacheka the entire estate. The entire kwamba like mnacheka ba. Na story ni hazina wife huko. Buda. Hiyo ndio life. Yeah. Kuna time
kuna time yenye ulikuwa unapata kwa hizi makeja tulikuwa wengi sana. Every household iko na kama buda, mother na watoi. Sasa hiyo una buda kuna watu wanne, buda na mother na watu wanne, ni watu ngapi kwa keja? Au ni watu wa sita? Au ni watu wa sita? So 6 times 10 ni watu ngapi? 60. Hiyo ni 60. So unapata a whole 60 people wanatumia choo moja na bafu moja. So there was a Kamba who was my neighbor, mwenye yeye akwaga na radio, hana TV. Nikikuja na nimewasha TV ama nasikiza radio, anasema wewe Wakemani, ebu weka ile Radio Jambo. Ndio tusikize ile lege ya ndemo la stana tikala ya kwane losta. Mimi ni mrasta na sigara yangu. Yes. Ni roster. Mm. Those are the Kambas. As true as you're saying it, ina sounding ni kama ni watu wa kucomplain enyewe. Yeah. Na ana pass points. Yeah. Mm. Alafu kuna kitu fulani. Hii like hata si mimi nili notice ni best yangu mkaba. Alikuwa ananiambia. Siwacheki vile mimi na wewe tunapiga story hapa. Msemu Kamba kama to join. Si ndio? To hope to Kamba mwingine asitokee. Kamba mwingine akitokea. Ana Kamba hijack your story alafu. Wanaanza kuipiga peke yao. Oh, wanakuacha hapo. Na ni story yetu ba. Wanaenda mpaka wacheke mbaya. Manzi. Ah. Hey, it's not funny sana. Hivyo ndio walienda wakaingia mpaka code saizi wa kujivilia. Kalonzo ni nani? Kalonzo ni nani? Unawatembeza, unawatembeza. Manzi, politics. Unaona kama tutaifika point yenyewe. Generation kila mse ako walk to extent yenye tunaangalia tu qualities za leaders. Hiyo story ya mtu wetu iishe. Manze, unajua saizi sijui bado kuna kuangana story ya mtu wetu siku hizi. Juu mimi najua if there is one thing I am certain about. Yeah. E2022 for example. Yes. The voting system will change kabisa. Yeah. It will not be like the other previous one. Kuda bado unajua mimi kile nimekam kuona. Wase wenye matarakanithi huko. Wase ya wananga wa Facebook wala Twitter sana sana. Ni usi ya bwana siasa ndio anawapelekea news. Ushani pata. Yeah. So okay, unaweza cheki wase wa mejam, but reception yenye si tunapata sana sana ni kutoka, like ni online. Yeah. But mtaani ni different mbaya. Sijui. Ni ukweli? Ndio kwa maana mimi na feel, acha tuone vile itakaa. But mimi na feel ni kama bado tu hiyo mentality iko. Hiyo mentality ya mtu wetu iko. But ina change. That's why nakwambia in the year 2022 kutakuwa na disappointment. Vitu kutakuwa na disappointment zingine major sana. And I will use even the current politicians whom we have right now. You see, for someone like William Samoei Ruto, Madaraka Day TV Kenya ilituonesha was a totally different thing. That alikuja wakasema mtukufu wa Kenya, wapenzi wasikilizaji, tukiweza kuangalia pale chini anaingia sasa ni makamu wa rais bwana daktari William Samoei Ruto, na akatoa wagari na watu wa media wakapunguza ba volume, hawezi sikiza watu wakiongea. But when he left that point, venye alitoka nje, uliona the massive reception that was given. Oh, ile hadi walikataa aende. Walikataa ishie. Yeah, na huko ni Kisumu brother. Yeah. Uko ni Kisumu brother. Hustlers Nation for example, yeah, understand? Hiyo ndio Kenya huku hivi chini. Kama kuna time yenye Kangata aliambia Orezo akamwambia bro, ndio mmenipatia hii majority. Yes, yendo. Yes, majority something. Alafu Kenya mmenipatia mimi kazi yangu ni kumachu wenu. Yeah. So Kenya nakwambia mzae, ni ati venye unaelekea saizi ground imeanza kuchange juu ya actions that you take. Akadhani ni uongo wakamchuja. What happened huko vo square by election? Aya wallahi wali short change na our mind eh? Unajua mimi nilikuwa na feel ni okay kama Orezo sasa nikaja kwa Orezo siwezi onyesha wasee feelings. Hiyo designer tu unachuja mseje amekwambia real ni funny sana. Sidhani ni power movie nafaa kutoka kwa CCB. Wacha nikuambie kitu moja, ulisikia Orezo akisema ati nimekufuta kazi, what happened? Inaitwanga kuna hii series inaitwa Zwi Cards, House of Cards. Unachezewa. Unachezewa chini ya maji mpaka by the time unastukia ndio ile mko pale vua anasema leo tunataka kutoa ule jamaa. You did not see it coming. You did not hear it coming. Unastukia gatu leo
ajo DJ Ivan. Okay, but tuna cheki. Sisi tuna load. Kama si sasa si kama wewe tayari usha load uko like huyu man salichujwa juu ya vile alifanya hapa na pale. Ushanipata? Yeah, exactly. So sijui kama unajua ni M-Pesa na corruption and all that. Yeah. All I know is that even if we'll still have corrupt leaders, but the game will have changed. Utapata kuna mtu mluya mwenye atachaguliwa Kisumu County. Yeah, Kisumu yeah, yeah. Kama governor. Mm. It will not be ati mtu wetu sasa. Yeah. Waso wamechoka mbaya. Usikili yangi nikao umechoka bro. Buda mimi nilichoka to something. Unachoka kitambo? Kitambo sana. Mimi sikuzi. Actually mimi ilikuwa to the extent mpaka nikasema sidai kuvote. Shan part. KPLC walikufanyia ile kitu. Acha se wakae huko. But actually tena hii kuto vote pia ni Disney vote design yake. Shan part ni decision ushamake. Imagine uko na mdem. Uko na mdem hautaki. Unanipata? Na uko na mdem unadai. Mdem mwenye unadai. Hujamwambia yeye. Mwenye umtaki. Hata ukimwambia ni aje. Mimi sikudai. Tutaelewana. Ukimlenga bado hujachora line yako. Unanipata? You have not declared your stand. Yes, yes. Manze. So regardless of kama unadai kuvote ama unadai kuvote bado voice yako. Alafu ni heri uvote. Vibe yako itoke pale. Instead of ulenge na bado upate stafa huko unajisikia. Na unajua hivyo ndio venye wasomi wameamua saizi. Like on a very serious note. Wewe Kenya unasema saizi ndio Kenya wa Kenya wanadu. Hapa hivi nje. Hebu fanya 1 out of every 10. Out of every 10 people utapata 5 to 6 people wame decide 2022 hata vote. Like hawataki kuvote. Hawataki buda. Kwa sababu unastukia gatu kuna kitu tu kimefanyika. Alafu kwa hawa unaona ni 6 hawataki kuvote. Alafu unaona kwa hawa 4 wenye wamebaki. Watatu washabaiwa. Dani to the state towns. Uhululuto webeni ure. Yani inaharibu kila kitu. Na unapataga kuna tu there is just like a clique of people when you waga wana decide that sisi tutataka na wanakuja kama sisi wako hautawasikia utawasikia kama ni August the 9th ndio tutafanya election. Unaanza kuwasikia before 2 months before August. Yes. Ndio wanataka huko hivi ndio wanachachishaga. Mpaka unajiuliza surely bro. Si wewe ndio tumekula na wewe shida hapa hivi tangu. Manzi. Si wewe tumelipana wewe fare 150 kutoka Tao mpaka West. How come leo unasema ati hapana? Alafu unajua kwanza utapata the worst beat nilikuwa na best yangu client wa Mwas. Huyo ndiye alikuwa mtu wa Dani. Anaangusha the entire statement. Anaangusha whole sentence. Warai birai. Huyo alikuwa ni Abdara. That is the time niko fia. I don't know where those guys come from. Anapoteza the entire script of where we have been. Penye yes, now ndio yes. Tuko na the opportunity ya kuchagua the reasonable leaders wenye. Alafu atashtuka tena after like 1-2 months after elections. Ati nani aki mimi ni nini nilinituma kwa huyu jamaa warai. Warai ni nini nilinituma kwa huyu mtu. Una understand? Yeah man. But anyway my youth stay woke to decide 2022 and that is why we have this channel so that tuweze kukua tunaongea vitu kama hizo tukisonga. Ama aje bro? Tuchanuane. Tujue mzuka iko wapi. Kama webu nikuulize saizi. Webu saizi wacha tu nikuulize bro. If you were the president of this country. Yama. Today, inua mikono na hapa ya kwamba. Na mimi. DJ Van. Inua karatasi. Inua karatasi. Mimi DJ Van na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Nitaitumikia serikali. Ya kwamba. Actually, ya kwamba. Ya kwamba nita hapa na hapa ya kwamba sijui ni nini nitaitumikia serikali hii na kulinda katiba. Katiba. Mungu nisaidie. Sema yes. Mungu nisaidie. Aya, you are the president so of this republic. Yeah. What is your first agenda in this country? Ku reduce the MPs. Hiyo itatusaidiaje watu? Ifike kama so mbili. Yeah. MCAs wakuwa wanalipwa 80 Gs. Kama MCAs wa UK. Imagine Kenya wase wanalipo almost 4 times kushinda wase wa nini. Wakimani, acha nikwambie. Kile nasema inaweza kosa kumekia wase wengi sense. Mimi nataka tu nisikie.
This is a very serious talk. Sasa hii wewe unanifeel. Nikikwambia buda ni kunoma, unanifeel. Ndio. Then jueni youth man uko na vision nini? Tukupe MP. Fresh. Ukisha kuwa MP leo, after your first sitting, umepatiwa V8, uko na security, unapatiwa 1 million kila month. Buda, hata kama wewe si mtiaji, utasahau shida zenye mimi niko nazo. Ni normal. Shani bad. So I say hesabu wanafaa kuwa na dish kwanza. Inafaa kuwa regular kiplani. Ndio. Uretoa sosita. Juu MP I think wanakulaga sosita sai. Si mita. Si mita ni sosita. Yeah. Ni sosita. Lakini plus allowances inafika around so nane. So roughly ni around 1. Unacheki. Like shida doenye wanakula. Inafanya kwanza shida zetu zinakuwa different. Yeah. Actually, unajua ilikuwa issue. Ati asde wanashindwa. Mask ni compulsory, yes. Wasee wanakosa 50 bob ya kubai mask aje. Yeah. Like mseezi understand unakosa chwani aje. Yeah, ni ngumu. Ushani part. Kweli. But wasee ukosa chwani. By the way, kweli, hata mimi nishai. Kuna besti yangu nishai. Wasee ukosa chwani. Ni kuna besti yangu nishai mfanyanga hivo. Siku wana understand. Aliambia nataka 4K rent. Kambuza 4K rent. Aje. Wauna 4K. Hauna 4K until juzi venye saa corona ilituandika ikatuleta kila mtu concrete. Yes. Kila mtu amepigwa msasa mesiagwa kasiagika. Yes. Budo unapata ukiwa na thao umeomox. Anyway na MP mko aje. Ehe, yes nakuelewa lakini. Shani brother. So personally like hiyo tu ni of my opinion. Alafu hii stuff nimetoka kuambia sasa like hauwezi kuwa unajikanja. Unajikanja aje. Ati wewe ndio. Wewe ndo decide. Wewe na decide. Si ndio maana wanasemaga kuna SRC, Salaries and Remuneration Commission. Actually ni kitu nyingine. Kama wewe ni lawmaker, unaweza tengeneza laws za kujishinda. Ushanipata? Hiyo staff haina power such. But mewekwa hapo hivyo kama scapegoat ya wewe, sio sisi wenyewe. Kuna commission. But like hiyo commission wakijaribu toothless dog wakijaribu kuambia ati tunapunguza salary yenu kananuka na hiyo ndo the only time MPs wa party zote huwa wana unite time yenye do yao imethreteniwa kunaanga ODM kuna PNU wanakuja wote sasa wanakuwa mbogi. Haya, sasa swali yangu hujajibu ya Wewe ni president. Nataka unipatie vitu tatu zenye unafanya. Sawa. Si ndio hiyo ya kwanza? Nimesha reduce do ya MPs na MCAs like representatives. Aya. So, wana understand wata understand pain ya wase. So laws zenye zitatengenezwa zitakuwa zinatengenezwa for political class na wase wenye wako hapo juu. Kitu ya pili. Wasanii. Muko wapi? Wasanii. Wasanii ndo wakue ma rockstar. Ushanipata? Unawa empower. Hatuwezi kuwa kwa country yenye. Ma MP ndo ma rockstar. Bana jo. Ushanipata? Jamani machopa. Unadropiwa chopa inanguka inakuwa news Kenya mzima. Ushanipata? Zizi. Yo inafaa kuwa wasanii. Ushanipata? Na kuget. We ukiniambia tunaenda wacha entourage. Ushanipata hii ni entourage wa Kimani. Bana. Yo ni kitu ya pili. Kwa sababu art ni muhimu bana. Art ni muhimu. Art ina cure depression. Kweli kwanza hiyo time ya COVID ume notice ni art ndio ilikuwa ina sustain watu. Yeah. Bila hiyo staff wasonge cheesy. Bana jo. So, mimi ya pili. Art, basically ni kufanya art ikuwe taken seriously. Haya. So ya kwanza ni Salaries and Remuneration Commission, yes, si ndio? Yes. Ya pili ni kufanya wasani. Art. Yes. Unempower art. Ya tatu Sijui nini naweza fanya. Legalize ngwai. Legalize. Yes. Kwa nini sasa? Alafu ban drink kama? Azizi, hakuna kitu na ban. Mimi na legalize ngwai. Juu actually. Skia kwa. Ngwai. Unajua sio ananiona niko na dread ile lakini shoot your shot. Acheni hiyo linear thinking. Linear thinking. Mimi naongea tu juu ya ngwai. Yes. Buda. Imagine Jaja Will akitengeneza earth. Kila kitu ni free.
akatengeneza ma nini ma miwa nini, alafu akaweka ngwai kwa hizo vitu zote. Mse anakam over 1 million plants species brave. Mse anakam ana ban moja tu, anasema hii ambwezi itumia. Mbona ba why shiny part hii stuff ni inaitwaje wase wangu ayana hii juzi uliopeleka kotini hii bas uliopeleka kotini juzi azisi kwa hiyo gang lakini wase walikuwa wanadungia wananiambia buda mabeshte wako wa, ndio hawa hapa mabeshte wako niko like mabeshte wangu wa gadi ndio hapa ehe mabeshte wako wanawana wako high court wanafanya nini wanataka ngwai sasa mimi sikuambia hivyo unajua kuna difference ya vile wase wana delivering news eh walikuwa bangi yao imewapeleka haiku. Bangi yao imewapeleka haiku. Bangi yao imewapeleka haiku. Kweli, mpaka kuna wakili mtu wangu. Manze. But actually, hiyo ni kitu nyingine naeza. Hiyo ni kitu nyingine naeza fanya. Like tu kulegalize, kwa sababu ikona in a cure over 680 diseases. Na ikona over 400 zenye mina jua industrial uses. So, mimi hata nikuambia ukweli. Hata nikuambia ukweli. Na hapa ya kwamba, tuseme sasa mimi sasa wakemani ndo una hapa ya kwamba. Miyama. Nitaitumikia nchi kwa roho yangu yote. Kwa udi na uvumba. Kwa nitailenda katiba. Ee Mungu nisaidie. Miyama. Kitu cha kwanza, nitatafuta. Unanga venye wanasema that the president is militarizing this country. Yes. Nita militarize situation fulani. Watu wanaitwa shooting squad. Watu 12. Shooting squad. Yes. Sindio? Mm-hmm. Sindio wale mmesimama pale. Yes. Bas. Kwanzia the immediate government. Kwanzia the immediate government. Uliba nini na nini na nini na nini na nini. Familia yako kwa hapi mliba nini na nini na nini. Ule ndia konayo. Wana kama sasa hizi venye tunasikia tisujui kuna mtu Migori. Ameenda anaiba vitu mpaka na watoi wake. Anaiba doi akaunti, anaiba kwa akaunti ya mtu wake, unona ndio hii mepita tu yufu wiring ndio hii menda hii. Yeah, yeah, yeah. Kiambu the same. Nairobi the same. Buda na waeka nini? Apo Urupak. Firing school. Apo Urupak hapo, sika timbali. Apo Urupak hapo. Muna sima wapo kwanza na maza na njini. Shooting squad, piga hii watu research kwanza wote, lala chini, kufa. Aya. Next, wa Kenya, ni muambia mmenipatie kazi ni wafanyie. Yes. Sasa unona watu wenye wabaki hapa. I am giving you 12 days ama 14 days. Wale watu ambao wako kwa utu tugavona kama NHIF. Yeah, yeah. Au wenye wako kwa NHIF. Au wenye sijua kwa KRA. Yeah. Au wezi yao. Nasema ba, sasa hao wengine fanyeni hivi. Na wapatie 14 days. Murudishe hito kwa sababu nataka kuanza kazi. Juu saizi yabu imagine bro. Saizi penye tuku wapa hivi Kenya. Kuna 2 billion. Yenye naitajika na parliament. Parliamentarian MP. Wanataka 2 billion. Ya kuweza kulipia watu hii fees. You understand? Treasury kawambia, tutawapatia 2 billion every week. Saizi maimpi wamesema by Thursday, kesho, kama mtu atupatia odo, tuna shut down counties. You understand? Aya, no problem about that, whether there is money or there is no money. One day, Buddha. Someone very powerful was quoted, yes, saying 2 billion. That 2 billion naibiwa. Kila mahali, kila siku. Kila siku, bro. Why should people suffer? Check. Kuna kitu fulani mimi nimekuwa nikifikiria. I think media na si kupenda kwao actually wame desensitize the word billion. Shani pale. Sika una feel hiyo. Eh, I love this talk, eh. Wame desensitize the word billion. Eh, imagine eh 1 million seconds. Yes? 1 million seconds. Yes. Eh. One, tuanze tu kwa sababu 1 mpaka 1 million. Eh. Shani pale. Yeah. Alafu sasa, imagine 1 billion seconds. Mshani part? Kapi, siwendo kwa natenje hapo. Ndiyo hii mtu wangu, mchaza kama wewe. Ebu 1 million seconds divided by 60. Wana ni how many minutes? Mbude nye umongea kitu moja tamu sana. Calculator ndiyo hii. Aya. 1 million seconds divided by 60. Aya, 1 million seconds. Divided by 60. Hiyo ni 16,666. 67. So hizo ni minutes, si ndio? Yeah, divided by 60 tena. Ndio uone ni how many hours. Divided by 60. Hizo ni 278. 278 hours. Si ndio? Hiyo ni 1 million seconds.
ni how many? 278 hours. Divide na 24. So hizo ni siku ngapi? 11. 12. Yes. Let's say 12 juu ya points. Hiyo ni 1 million. Si ndio? 11 days. 12 days tuseme. Buda. 1 billion seconds. Unajua ni how long? Kama hii ndio 11. Hiyo ni 11 days eh? Ni 11. 11 days. 1 billion seconds. Guess where unaweza guess? Hey, ni more, man. So actually, acha ni show. 1 billion seconds. Hey, ni more. Ni 33 years. 1 billion seconds. Ni 33 years. Shani part. Uh-huh. Kama 1 million seconds is only 11. Hata ijamaliza a fortnight. Eh, hey, ba. 1 billion. 1 billion seconds. Mm. In 33 years. Shari part. Uh-huh. So, kuna design yenye, 2 billion, 3 billion, 4 billion, 10 billion, 6 billion. Baka, aika ini kama ni sabu mrefu. But ibu sasa ibu imagine, but sasa lazimu we divide na 20, na we divide na 24. Iyo ni, it's very... so that ware, ni how much is going per hour. Yes. So, iyo ni... Like, billion is so big. Kuna mse fulani, alionyesha wase, hii ni mchele moja, hizi ni mchele 100k, hizi ni mchele 1 million, buda mchele 1 billion, but ni mingi. It's actually a lot. Yes, it's like having 1 billion ni 1,000 million meter thao. Ni mob. Ni do mingi sana. Mimi yenyewe sasa na tumeisema sana mpaka hiyo ikakuwa tumeidesensitize. Tumeidesensitize. Yes, sasa hebu imagine kama sasa juzi ulisikia cabinet secretary amepelekwa kotini juu pesa fulani ilipotea. Mm-hmm. Pesa fulani ilipotea kwa Kimwaroro and around. Yes. Hii pesa yenye ilipotea ni 63 ama 67B. Buda 67B, that is hiyo ni buda eh. Hiyo ni sababu mrefu. Hey, buda 67B, kwani unagawia? It's very long. Actually, umenikumbusha. Kuna China. Kuna staff fulani au do. Ati the current government ninapelekangu wa jela wa visit nini wasewenye the current government inapelekwa jela waone families zenye zilishikwa juu ya corruption. Wawasalimie, wawaulize maswali. Wase wenye walishikwa na corruption. So wase wenye wanafanya kwa gava saa hii, mnapelekwa benchmarking, jela. Ay. Muone familia zenye zilishikwa na story za corruption. Can it work here? Kenya. Jisaza, juu rajua tuangalia kamiti, juu nasikiaga wanaendaga kamiti. Mimi ni mwai ishia kamiti. Show, kufanya show. Buda, naona vile umeniangalia. Cheza chini. Hey, yo place mimi uyogopanga. Mimi, kama kuna kitu naogopa ni Mungu, stima na kamiti. Yani the life there just looks very nini. Ni miserable. Hey, but manze, kama tunaweza tu yani ku work out na tuone venye tunaweza stop hii story ya corruption. Tuanzie hapa kwanza. Personally, mimi nafikirianga, corruption is not an African thing. As vile imefanywa ikae. How? Corruption you come na capitalism. Uh-huh. But hizi vitu currently hata juzi nimekuwa nikiangalia majuu waziiti corruption it was scandal. But it's gonna happen. Imepackagewa but it's gonna happen though juu ya capitalism. Chicken gets scandal. Yes. Hey. Hey, inatengenezwa fresh. Kenya huku ni mismanagement of fun. Kuna mismanagement of fun na kuna hii ya hii yenye kutoa pesa kwa nini? Hii kutoa pesa kwa account at will. Hii yenye magavana wanafanya. Kuna mismanagement? Misappropriation. Kuna misappropriation. Alafu kuna moja nimesahau jina but nikikumbuka hata kama tunapiga stories zingine za health. Yes. Tutaiweka tu hapo ndani. Ndio hiyo maana. But anyejo, hizo talks ndo zenye wasa wanafuanze kuwa nazo real. Yeah. And you know, kama ni kuitakul pia, tuanze kujuliza,
where did the rain start beating us? Me, I'm telling you something, DJ Van. You see, when we were young, tukisoma, ulizaluwa which year? 88, what are you doing? Ujue na juwe ni mutu wa 88 and above. Unaona watu wa 85 and below. Mm-hmm. Watu wa the year 1985 and below. Yes. Ni mtu mwenye akiingevi shule, mwalimu wana kuuliza, what do you want to become? Uyu ndio yako nituaje? Demore. Yeah, man. Demore. What do you want to become when you grow up? Demore anasema, mimi nataka kukua nini? Nataka kukua pilot. Why do you want to become a pilot? Because I want to work so hard and become a pilot. But what were 88 and above, wakina sisi sasa, mimi ni mimi included. Yes. Sisi tulikuwa gatu na kuwa bribed. Yenye, unapata, odijua mzazi wako anakuambia, ndio huyu unaenda kufanya class 8 kijana. Eh, unaenda kufanya class 8 kijana. Kuwa number 1 ni kubaiye baiskeli. Yes. Hapo ndo ilianzia. Kuwa number 1 ni kubaiye baiskeli. So mtu huyu asomi, akijiambia ati mimi niki, there is something I'm planning to become. There is nothing. Okay, sawa, yes. The only topic, the only point yenye atapata na career yake ati sasa penye ati lazima make decision ni after form four. Yes, sasa ndio unaulizwa, wewe unataka kusomea nini? Yeah. What is the first thing atasema? Procurement. Uh-huh. Ataka kufanya procurement. Yes. So that nikiingia Ministry of Finance, unajua I know exactly what I'm going to do there. Mm. Una understand? Yes. So corruption inafaa ikuwe attacked from that place. Sio from top, atatunafuta wasee job. Inaanzia nurturing. Alafu pia, saa hii, inakaa ni kama, kila mzee anadai kuonekana ni kama anadu kitu. Unanipata? So kuna ile, for the sake of it tu, kuma scapegoat ni wengi saa hii. Yes, kumia tu msengori kai ni kama kuna kitu unadu wewe as a person. Let's say wendo kwa answerable. Windows, yes. Yes. So tukikam kwako, ministry yako iko na corruption. Wewe ndio head wa ministry. Ujani bad. But tukianza kuku question, it's only logical kama ministry yako iko na issue. Wewe as a person ndo ucho, uto. Shani part. But no. Wewe as a person sasa ushaanza kusema. Sasa mimi niko fresh mimi. Issue. Nani, it's your ministry. Wewe ndo unajua day to day operations of ministry yako. Shani part. Yeah, so just for the sake of it, fanya kitu ikae ni gatu na do kitu. Bana. Hiyo ni kitu nyingine. Hapo ndio penye tuko saa hizi. Na hizo ndio talks zenye yani tukiwa na podcast kama hizi na vitu kama hizi wasio na feel fit sana because tutakuwa tunaziongelea na tutakuwa tunazipush. Yeah. Wasio waweze ku understand that si ati ni mayouth wote tumelalisha. Kweli. Understand? Yeah. A good one. Acha niangalie time. 57 minutes. Ah, tumechapa. Kwa hivyo tuko na 3 minutes. Yes. Ah, sawa. Before to wrap. Yeah. Acha nikuulize kitu. Niulize bro. Juu mimi wana advocate for mental health. Yes, yes. Umenimentionia juu ya therapy. Yeah. Ulienda therapy, uli find therapy aje juu. It's very un-African kuongea juu ya therapy. Mtu ukiongea juu ya therapy una kichizi. Unaruka kichwa. Ah, therapy ya African kuongea kinyozi mtu. Especially wanaume. Kuna mzee alikuwa anasema ati buda, hiyo pana si uko tu na changamoto. Sio mental health. Hapana, hiyo changamoto. Therapy waga ni muhimu sana kwa sababu ndio ufike kwa mental shutdown. Yes. Inamaanisha kuna vitu vingi sana. Karibia mic. Ndio ufike kwa point ya mental shutdown. Yes. Lazima ukwe kuna vitu zenye zimekuchanganya sana. Yes. Na understand? Yes. Na si kitu moja, ndio uchanganyikiwe ni vitu kadhaa. Okay. First of all, inaweza kuwa ni either family. Yeah. Uko na kuna hizi three departments of life. Kuna social, kuna economic and which one? Social, economic na nimesahau ingine moja. Emotional, whatever. Yeah. So unapata kama stress yako ilianza na job, inakujanga na destroy hizi vitu zingine zote. Ndio maana unapata ngamtu yote mwenye ameingia into depression anaendingi up kwa mtu mmoja. And kama alikuwa anafanya job, hata job waga inaisha. Una understand? So the how mental therapy now comes, where mental health therapy now comes in, ni penye unaenda unaambia msee niko na shida, sijui venye na isort. Huyo mtu kazi yake sio kukuambia venye utasort hizo vitu. That person's job is just to give you confidence for you to be able to make right your problems.
na understand. Ndio yeah. Mpatanga msia sasa akitoka rehab, sio rehab, acha tuseme healthcare center. Akitoka healthcare center, kitu cha kwanza waga anafanya ni ati ako free. Ako free from everything. There is nothing that is attached to him. Kenye ilikuwa na muattach, kama mimi sasa kenye ilikuwa inanisumbua sana, nilifika mahali nikaanza ku let go. Na nikai let go and I realized that the moment niliachilia hiyo story, nilikam ku realize why did I kosana with my family? Mbona nilikosana na wase job? Mabesa zangu waliendanga wapi? Na ukiwapigia pia wanakuambia, unajua kuna siku manzuu ushai katamaji ukatuambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah. Tukasikia vibaya ndo maana tulitoka. So unarudi unaomba msamaha and you go. Okay. Towards recovery with that. Hiyo ni fresh sana. Yeah, yeah. So nime explain to how yeah. mental therapy works. Okay. Hiyo ni fresh. Simesikia. It has nothing to do, like it's a very good thing. Kutoka hapo hivyo utakuwa easy. Ume relax. Na hata by the way unajua pia kitu muhimu ni gani? Sidhani kama ati mental therapy atupe ni kitu muhimu sana. Just keep your mind busy. The moment una discover ni kama unapata mental shutdown, workout. Yeah. Workout, keep your mind busy, keep your mind busy. Kaa hivi chini kidogo tu unaanza kufikiria bro. Ah, una cheese bana. Alafu pia hii ni kitu nyingine nimewaambia wase. It's very hard for anyone who's experiencing depression to reach out. Hiyo kwa ngumu sana. So wewe kama beshte ya mse, ibu reach in, uliza wase wako aje. Try to figure out wase close na wewe. Bana. Nini ina happen now? Sindio? Hiyo kwa ngumu, cause like wase usema, eh, I'm here, if you feel like siji, talk to they cannot come. It's very hard. Look at your phone book. Look at your phone book. Ujiulize ni nani amejiwithdraw vile. Sindio? Utapata ni uo mwenye amejiwithdraw, utamuuliza na kwambia, siku hizi tuko na shughuli hapa hapa na pale, but ukiengage. Ma ABCD. Ma ABCD. Ukiengage naye for like 30 minutes or more atafunguka. Yeah. So that is very nice by the way. Wewe usingoje ati you call me, my number is 07. You reach out. Wewe kwa sakoli yako tu reach out usikie. Ndio hivyo. Wase wako aje, sindio? Yes, I. Buda, so tusi tunaweza rap. Kabla tu rap, kuna introduction ya kitu tunafaa kufanya. Aee, manzi. So, saizi, hili lazima tupige na psych. Ndiyo wasewa juwe, tukiweke. Sasa zile tuna. Yeah, man. Yeah. So, guys. This is our YouTube channel. This is welcome. This is your boy. It's your boy. And watch out for big tunes. Big T Sanguan. The one you've been waiting for. You've been waiting for. Hiyo tumewachana nayo. So, saizi, tumedecide mimi na besti yangu wa PVDJ Van. Yeah, man. Tutakuwa tunakamu na show flani itakuwa naituanga Current Affairs. Oh, see. ECA itakuwa gani sisi tunaongelea tu issues zenye zimefanyika. During the week. Yeah. Yeah. So during the week, tunaangalia vitu kama mbili ya matatu hivi. Tuna discuss na tunaangalia. Inaweza kuwa social, inaweza kuwa economic, inaweza kuwa political. Yeah. Bora tu ni story ya kujenga wase. We want to start gearing up towards a greater place penye. Kila mtu anaweza kuwa na voice ya kusiki. Kama aje bro. Kweli. Na itaweza mbaya sana. It will be on our platforms. Yes. Paul Wakemani Ogutu on Facebook. _ ama Instagram ni Paul_Wakemani. Wewe ni Van the DJ Kenya. Uh-huh. Facebook na Van the DJ kila place nyingine. Na hiyo sasa inaanza next week tunajipatia date gani? Tuseme like tutatafuta day yenye itakuwa ina drop. Kama itakuwa Monday, itakuwa every Monday. Yes. Tuesday, yes. Like whatever day ita drop, that will be the official. Tunaifanya. Si ndio? Poa. Yeah, man. Pisa. Mekuwa freshi. Acha tushughulike tuende tutafute tuingie nyumbani kabla kafi. Tutafute juu. Sitamalizia. Ndio tujinga cheki. Tutaonana manzee imekuwa fresh. Bana jo. Tuta link in the next episode au sio? Link on our bio. Bana. Kaboom.